Okay, mtazamaji wetu wa TIBA Online TV, kama tulivyosema na kama ulivyo taratibu wetu, kila mwisho mwezi tunakuwa na kijio cha kahawa ambacho hii leo tumekutana hapa survey na tuna mwenyeji wetu wa mtaa ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mlalakuwa ambaye atatufungulia kwa kuweza kutupa neno la baraka la kuweza kuendesha kikao chetu ama discussion yetu ya kijio cha kahawa kwa mwezi huu. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti, uweze kutufungulia na uweze kutupa neno lako na uweze kutubariki tuweze kuanza mjadala huu kwa amani. Nimefungua mjadala huu uweze kuendelea, lakini pia niwaambie vijana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, basi fursa ndio hii. Vijana wajitokeze kugombania nafasi mbalimbali, waachane na dhana potofu. Hizi fursa ni za vijana na hazina upendeleo wa umri fulani. Kwa hiyo niwaase na niwaombe vijana tujitokeze kwenye kugombania nafasi hizi za uongozi wa serikali za mitaa. Asanteni sana. Kwa hiyo niseme kwamba nimefungua mjadala rasmi, tuweze kuendelea na vijana, tuweze kushiriki katika mjadala huu. Asanteni sana. Tutakuwa naye mwakilishi kutoka TIBA ambaye ataweza naye kutupa neno lake kama kampuni, kama taasisi, waweze kutueleza TIBA ni nini na waweze kutuambia wanakijiwe tulioko hapa kwa ufupi sana kuhusu TIBA, na basi niweze kumpa nafasi hii aweze kuzungumza nasi ikiwa ni sehemu ya mwanakijiwe mwenzetu siku ya leo. Karibu sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Marcela, ni mwakilishi wa taasisi sio ya serikali wala ya kidini wala ya kisiasa wala sio inaoingiza faida, naitwa TIBA. TIBA ni kiufupi lakini shirika sio ya serikali ambapo tunafanya masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo masuala ya wanawake, vijana na watoto. Na sisi kama TIBA, moja ya eneo ambalo tumejikita zaidi ni eneo la kuweza kujengea uwezo wanawake na vijana, hasa maeneo ya jamii ya kiuchumi, maeneo ya kijamii na maeneo ya kisiasa. Na mwezi huu sisi kama TIBA tunatambua mwaka huu 2024 naelekea chaguzi za serikali za mitaa, na bado taarifa takwimu zinaonyesha kwamba wanawake na vijana ni wengi, lakini kwenye chaguzi huu wa serikali za mitaa bado tuna idadi ndogo ya vijana na wanawake kushiriki kugombea, lakini pia kushiriki kuchagua, prosesi nzima ya uchaguzi. Tunafahamu kesho kutwa hapa tunaingia kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, kuna kuingia daftari la makazi linakuja. Je, vijana kiasi gani wana hamasa na wanawake? Miaka iliyopita inaonekana hamasa iko chini sana. Tukasema sisi kama shirika ambalo lina masuala ya jamii tuje mtaani kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa vijana na wasichana. Kwa nini kwenye vijiwe? Tunafahamu kwenye vijiwe huku ndio jioni huwa tunakaa kina kaka, tunakaa vijana, tuna wanawake wanafanya biashara pembeni. Hatutaki tumtoe mtu kwenye biashara yake, lakini tunataka tumfikie pale pale ambapo alipo. Na vijiwe hivi vya kawa tumefanya muda mrefu sana toka mwaka 2014. Tunakuwa tuna masuala mbalimbali ya kijamii, lakini mwaka huu na mwakani sisi tunalenga kuangalia chaguzi za serikali za mitaa. Hivyo ni washukuru sana wanakijiwe, lakini pia niwakaribishe, ni mawazo huru kabisa, lakini tunatamani sana tukapokuja pindi cha uchaguzi tuone wa vijana wengi wa Mlalakuwa wametoka kugombea, wametoka kushiriki uchaguzi, kuchaguliwa na kuchagua. Lakini pia mna bahati, nyinyi mna mwenyekiti kijana. Tunatamani sana hayo mageuzi yaweze kuendelea. Tunaamini vijana wana mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa taifa hili, ndio maana tunataka waongezeke. Hivyo nawashukuru sana kushiriki nasi kwenye kijiwe hiki cha muda mfupi kabisa, tutakaa tuweze kupata baraka zenu. Karibuni kwa mjadala wa wazi, kueni huru. Asanteni. Shwari kabisa, habari? Salama, uko vizuri? Heri kabisa. Tunazungumzia swala zima la ushiriki wa vijana na wanawake kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Naam. Unaelewa nini maana neno ushiriki? Ushiriki ninavyoelewa mimi ni namna mbili. Kushiriki kuchagua au kushiriki kuchaguliwa, kwamba wewe ni mgombea uchaguliwe au wewe ni mpiga kura uchague. Okay. Umeshawahi kushiriki uchaguzi wa aina yoyote kwenye maisha yako? Nimewahi kushiriki chaguzi za aina zote. Uliwahi kuwaza siku moja kuchagua ama namaanisha kuchaguliwa? Uliwahi kuwaza siku moja na mimi sifike sehemu na mimi nipigiwe kura? Hilo mpaka sasa nawazia. Na yani nawazia kwamba na mimi siku nipigiwe kura. Kwa sababu hilo la kupiga kura nimeshapita na naendelea kufanya. Na wapigia watu kura, lakini mimi mwenyewe pia najipanga na mimi ifikie kipindi na mimi nipigiwe kura, kwa maana ya kusubutu siku moja kugombea nyadhifa yoyote. Sasa unahisi leo kipewa nafasi ya kuaminiwa na vijana wenzako, ulitamani kugombea nafasi gani ya uwakilishi kwenye eneo lako ama kitaifa? Aha. Kwa haraka haraka ningesema udiwani. Ndio. Ndio levo ambayo ningependa nianzie nayo. Lakini kwa michakato ya baadhi ya vyama inabidi tuanze chini. Sasa kwa maana hiyo inategemea nitaingia chama gani au nitakuwa chama gani. Sitaki kutaja mambo ya siasa. Lakini kama nikiwa kwenye chama ambacho kitaniruhusu udiwani moja kwa moja, hiyo ndio nafasi ninayofikiria. Lakini kama chama kina mchakato,
basi hata ujumbe nianzie wa serikali za mitaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naam. Una neno gani kwake? Ah, mimi ningeweza kumwambia aboreshe zaidi utendaji kazi hasa kwa wale ambao ni wasaidizi wake. Yeye sina shaka naye. Ameonyesha amethubutu vitu vingi na amefanya vitu vingi kuanzia kwenye elimu, kwenye matibabu, masuala ya mahospitali tunaona yanajengwa na nini. Lakini wazidi kubana hao watendaji wa chini kwa sababu tunaona wakuu wa mikoa, mawaziri wakizunguka, kero ni nyingi. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu wa chini utendaji wao ni mbovu. Asante sana, nashukuru sana. Ah, asante. Wanajaribu kwenda kudhubutu watu ambao wenye rika fulani hususan wazee. Lakini kwa uelewa wa sasa hivi vijana wengi tumekuwa na mwamko. Tumekuwa na udhubutu bila kujua jinsia ya kike au ya kiume. Kwa sababu vijana kwa pamoja tumejua kwamba tunaweza. Na hususan tumeangalia tu mfano mdogo kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa wa Mlalakuwa, Bwana Suleiman ametufungulia njia kama kijana, na pia ametufanya sisi baadhi ya vijana kuweza kudhubutu kwamba tukiamua tunaweza. Ni hivyo. Sawa. Umejiandaaje katika kushiriki kwenye mchakato mzima wa kuandikisha ama kuhakikisha unaandikishwa jina lako kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ambalo zoezi lake litaanza mwezi Julai hivi soni hivi karibuni? Umejiandaaje na umejipangaje na unazungumzaje na vijana wenzako ambao huenda haya mambo hayapagi thamani kwa sababu bado hujapiga kura kama hujajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura? Kiuhalisia, kwenye swala la kujipanga, tumejipanga vizuri, yani tupo vizuri, na kikubwa zaidi tunahitaji revolutions. Vijana wengi tumejitahidi kupeana elimu kwa ile zana potofu ya kujua kwamba vijana sisi rika letu bado, hiyo tushaipoteza. Kwa hiyo tunahitaji revolution kikubwa zaidi, tunataka tuone maendeleo kuanzia serikali za mitaa mpaka kuendelea juu. Sawa, kuna kuchagua na kuchaguliwa. Wewe upo kwenye nafasi gani? Mimi nafasi yote, kwa mfano kwa mimi binafsi natamani nichaguliwe na natamani pia hata kuchagua vile vile. Kwa hiyo mimi nipo kote kote tu. Tumejipanga vizuri. Asante sana, nashukuru sana. Bwana mambo vipi? Shwari kabisa, habari? Salama, uko vizuri? Heri kabisa. Tunazungumzia swala zima la ushiriki wa vijana na wanawake kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Naam. Unaelewa nini maana neno ushiriki? Ushiriki ninavyoelewa mimi ni namna mbili. Kushiriki kuchagua au kushiriki kuchaguliwa, kwamba wewe ni mgombea uchaguliwe au wewe ni mpiga kura uchague. Okay. Umeshawahi kushiriki uchaguzi wa aina yote kwenye maisha yako? Nimewahi kushiriki chaguzi za aina zote. Uliwahi kuwaza siku moja kuchagua ama namaanisha kuchaguliwa? Uliwahi kuwaza siku moja na mimi sifike sehemu na mimi nipigiwe kura? Hilo mpaka sasa nawazia. Na yani nawazia kwamba na mimi siku nipigiwe kura. Kwa sababu hilo la kupiga kura nimeshapita na naendelea kufanya. Nawapigia watu kura, lakini mimi mwenyewe pia najipanga na mimi ifikie kipindi na mimi nipigiwe kura, kwa maana ya kudhubutu siku moja kugombea nyadhifa yoyote. Sasa unahisi leo kipewa nafasi ya kuaminiwa na vijana wenzako, ulitamani kugombea nafasi gani ya uwakilishi kwenye eneo lako ama kitaifa? Aha. Kwa haraka haraka ningesema udiwani. Ndio. Ndio levo ambayo ningependa nianzie nayo. Lakini kwa michakato ya baadhi ya vyama inabidi tuanze chini. Sasa kwa maana hiyo inategemea nitaingia chama gani au nitakuwa chama gani. Sitaki kutaja mambo ya siasa. Lakini kama nikiwa kwenye chama ambacho kitaniruhusu udiwani moja kwa moja, hiyo ndio nafasi ninayofikiria. Lakini kama chama kina mchakato, basi hata ujumbe nianzie wa serikali za mitaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naam. Una neno gani kwake? Mimi ningeweza kumwambia aboreshe zaidi utendaji kazi hasa kwa wale ambao ni wasaidizi wake. Yeye sina shaka naye. Ameonyesha amethubutu vitu vingi na amefanya vitu vingi kuanzia kwenye elimu, kwenye matibabu, masuala ya mahospitali tunaona yanajengwa na nini. Lakini wazidi kubana hao watendaji wa chini kwa sababu tunaona wakuu wa mikoa, mawaziri wakizunguka, kero ni nyingi. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu wa chini utendaji wao ni mbovu. Asante sana, nashukuru sana. Asante. Bwana mambo vipi? Safi safi safi. Uko poa? Niko poa kabisa. Tunazungumzia ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.
kama vijana, ni upi nafasi yenu katika kushiriki, lakini pia uthubutu wenu ni upi katika swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiondoa ile zana ya kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa umekuwa ni wa wazee, labda watu fulani walika fulani. Nyinyi kama vijana safari hii mmejipangaje? Mwamko upo wa vijana kushiriki pande zote, kwenye pande zote nikimaanisha kuchagua na kuchaguliwa. Mama amefungua njia, ameanza kuonyesha vijana wanaweza, amewapa nafasi tofauti mpaka waziri, na tunaona kazi wanazozifanya. Ishu itaanzia sehemu moja au mbili, kwamba mifumo iliyokuwepo mwanzoni haikuwa inamsupport kijana kufanya kushiriki kwenye kuchaguliwa, zaidi sana ni kwenye kuchagua, kwa sababu mwanzoni kulikuwa wasomi walikuwa ni wachache, na ili uaminike kupewa nafasi fulani kwenye jamii ni lazima uwe kuna umri fulani umefika. Na hisi ndio sababu pia iliyofanya hata marais kwenye baadhi ya nchi nyingi za Kiafrika, mfumo wetu unaundwa kwa miaka na kwa mfumo dume. Sasa kwenye kushiriki kwa wanawake na vijana inakuwa kidogo ngumu kwenye nafasi za uongozi, kwa sababu tumetoka kwenye tamaduni ambazo kijana ana nafasi yake ya kushiriki kwenye jamii, lakini uongozi bado unabaki kuwa kwa wazee. Lakini kwenye utandawazi na namna ambavyo mambo yanazidi kubadilika, tunafika sehemu kwamba sasa hivi haki zinabidi tuzigawe sawa, kutokana na watu kuwa na uelewa mpana, lakini pia kutokana na ongezeko la wasomi, lakini pia ongezeko la kiujumla mabadiliko ya utandawazi, wanaoita kwa Kiingereza wanaita globalization, imetufanya kwamba sasa vijana na wenyewe wanaona kwamba okay, kama wazee wanaweza kufanya kitu fulani, basi na sisi vijana pia tunaweza. Mama yetu akasema isiwe kesi, akawapa wakina nikiwa pili, akawapa kina mwana FA, akawapeleka bungeni, akawapa wengine, akawapa kuwa mikoa, kuwa wilaya, wengine sasa hivi ni mawaziri, na kazi yao tunaiona kwamba inaendelea. Hiyo imetupa hamasa kwamba sasa okay, kama hawa wale walio majasiri wa jamii ya vijana waliofungua njia wamefanya kitu fulani mbele, na sisi tunaweza. Kwa hiyo kwa uchaguzi unaofuata, kwangu mimi binafsi nategemea kuona vijana wengi tukiwa tunashiriki, sio upande tena wa kuchagua rather than upande wa kuchaguliwa. Yeah. Okay, tunaambiwa ama inaonekana vijana hatuaminiki. Yaani tukipewa nafasi tunafanya vibaya. Tunaonekana vijana hatuaminiki, na tukiaminika tunaharibu. Ningependa kupata mtazamo wa mwanakijiwe mwingine juu ya hili swala. Ni kweli vijana hatuaminiki na tukiaminika tunazingua? Una mtazamo gani juu ya hili swala? Imezoeleka na imekuwa ni kama kautaratibu tu kwamba vijana hamuaminiki. Yaani mkiaminika bado mnazingua, mkipewa nafasi labda za kimamlaka bado mnazitumia vibaya. Ni kweli mtazamo huo upo, na je, ni kweli uhalisia huo upo? Hiyo ilikuwa gani zamani? Zamani, lakini kwa sasa hivi tumebadilika. Tuko tayari kufanya maendeleo kama vijana. Tuko tayari kufanya maendeleo kama vijana. Kwa hiyo pia tuna uhitaji mkubwa sana. Okay. Mheshimiwa Rais, ukipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais kuhusu vijana, utamwambia nini kuhusu vijana? Yuko mbele yako na anahitaji kukusikiliza kama kijana juu ya vijana, utamwambia nini? Hapo vitu vitakuwa ni vingi, lakini kikubwa tu atuzingatie sana vijana, kwa sababu tuna fursa nyingi sana tunazihitaji kama vijana. Na unahisi kuna namna yoyote ambayo kama kijana sasa imefikia time ama imefikia muda wa yeye kuwa kipaumbele ama kusimama mstari wa mbele kuweza kuwa kwenye nafasi za kimaamuzi kama tunavyoona vijana wenzetu akina Niki wa pili, mwana FA, akina Halima Bulembo? Unahisi vijana tumefikia hatua hiyo sasa ya kusema sasa na sisi ndo wakati wetu? Unahisi ni wakati sahihi sasa hivi au tuendelee kujitafuta kidogo? Wakati sahihi umefika. Wakati sahihi. Ukapewa nafasi ya kuchagua, leo utachaguliwa kuwa nani? Mjumbe. Mjumbe wa nini? Wa serikali za mitaa. Mjumbe wa serikali za mitaa. Kwa nini sio waziri? Ndio vijana tunapofeli. Kwanza mjumbe. Kwanza mjumbe. Nashukuru.